Mimi ni yule tu, ndugu yako na rafiki yako katika Kristo Yesu, mwinjilisti Rebecca Stanford. Niko hapa kwa ajili ya kukupa ujumbe mdogo kabisa, ujumbe mfupi kabisa wa kukupendezesha moyo wako. Na huo Bwana amenipa kwamba heri wewe unayeweza kustahimili majaribu. Tunajua ya kwamba katika dunia hii tuna majaribu mengi ya kila aina, lakini Mungu anaweza kukuokoa kwayo. Na wakati mwingine majaribu ni mtaji, watu wanasema. Lakini hebu naomba nishirikiane na wewe kwa maneno machache kabisa, tusome katika kitabu kile cha waraka wa Yakobo mlango ule wa kwanza, nianzie na ule mstari wa 12. Unasema hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba majaribu hayana budi kuja, lakini ni vile unavyoweza yale majaribu ukaweza kuyashinda. Si kwamba kila jaribu linalokuja mpango wa shetani. Ah, wakati mwingine jaribu linaweza likaja kama mwanadamu. Lakini unalishindaje? Unalishindaje lile jaribu? Kwako wewe kijana, kwako wewe mama, kwako wewe baba, unashindaje majaribu yanapokuja mbele yako? Msimu huu ni msimu mpya wa kushinda majaribu. 2020 ni ya kushinda majaribu katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anakutia nguvu leo. Anasema heri wewe. Heri wewe utakapojaribiwa lakini ukashinda. Ni heri wewe kwa sababu ipo siku utakayovikwa vazi. Utavikwa vazi jipya. Utavikwa taji mpya kwa ajili ya kustahimilivu yale majaribu uliokuwa unayapitia. Duniani hapa tuna majaribu mengi sana, na kila mtu yanakuja kwa njia yake. Lakini ni namna gani unalishinda lile jaribu? Ule ugonjwa unapokuijilia ndani ya nyumba yako, ama kwa mtoto, ama kwa mke wako, ama kwa mume wako, lakini unavyolisovu lile tatizo. Je, uko tayari kwenda kwa mganga wa kienyeji? Je, hujaona kwamba kuna nguvu ya Mungu ilipo ambayo inaweza ikafanya kazi, na hiyo nguvu ikakuokoa kwa lile jaribu ulilo nalo? Je, jaribu lako liko kwenye ndoa? Mama, unataka kuiacha ndoa yako, kimbia nyumba. Huwezi kushinda. Bado nakwambia, mlango upo katika jina la Yesu, inawezekana. Hebu naomba utamke maneno haya. Sema: Baba yangu wa mbinguni na Mungu wangu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Uniandike sasa jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia sasa, Bwana Yesu, uniokoe na kuniponya na dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Tafadhali mtazamaji wangu, usisahau kunifuatilia zaidi katika mitandao ya kijamii. Facebook nenda utanipata, nenda Instagram, nenda Twitter na sehemu zingine utanipata.